Yes, karibu katika soga za michezo ya Trend Media. Hii ni Trend Media. Make sure na subscribe YouTube channel ya Trend Media na unabonyeza alama kikengele, una share, una like, una comment, utakuwa umefanya poa zaidi bwana. Mimi ni mtangazaji wako Omega na leo katika Trend Media hapa katika kipindi cha soga za michezo tunaye Bondia. Nafikiri wachache mnamfahamu, wengine mfahamu vizuri, labda huenda mlishai kumuona, basi leo mtamjua zaidi katika soga za michezo. Bwana karibu, labda watu wanataka kufahamu vizuri, huenda wengine walikuona wengine hawakujui vizuri. Karibu. Asante sana. Kwa jina naitwa Saidi Abdallah Saidi. Naam. Lakini ni maarufu sana kwa kumbitukani. Kumbitukani. Sasa hivi anaitwa Bei wa Tanga. Bei wa Tanga. Nita bei wa Tanga tu washajua kwa maana ni kumbutuka wale wasiokufahamu. Sisi wengine tunakufahamu. Naam. Bei wa Tanga. Yes. Abdallah Saidi. Yeah, au Saidi. Saidi. Ni Bondia kati ambaye tulikuwa tunamuona kwenye ulingo. Ila sasa hivi umepotea. Nini shida hapa katikati? Nakumbuka kumbukumbu zangu ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Ndio maana mwisho kukuona katika ulingo. Paka nafikiri mwaka mzima au naenda miaka miwili sijakuona. Shida nini? Ni kweli almost in 2 years. Ni miaka miwili sasa. Sababu nilikuwa ni Januari mpaka zaidi ya Januari na November, sio October. Hii ni October. Sasa tunakaribia November sasa. November, yeah. Ya ni kweli nipo kimya sana. Naam. Lakini kuna msemo mmoja Swahili wanasema kimya kimya kingi kinaushinda. Niwaambie tu hata wapenzi wangu. Naam. Wapenzi wa boxing. Naam. Wapenzi ambao wameshamzoea kumuona Bei kwenye miti minne, kwamba wasikate tamaa. Bei ni wao na Bei bado yupo. Bei ni muda sasa hatukukuona. Toka tarehe 28 hapa katikati hukufanya harakati za mapambano au uliamua kuachana na boxing hapa ndani ya hii miaka miwili, labda hebu tuangalie. Maana ni mingi kidogo na labda ina athari yoyote au kuna faida yoyote ndani ya hichi kipindi kirefu ambacho hatukukuona ulingoni. Naam, hapo umeuliza maswali mawili ama matatu kwa swali moja. Naam. Cha kwanza umesema kwamba ndani ya miaka miwili sikuonekana ulingoni. Naam. Alafu ukasema kwamba kuna athari gani kusipoonekana ulingoni. Naam. Ngoja nikujibu swali moja moja ili unielewe vizuri. Naam. Na watazamaji vizuri. Na pamoja na wapenzi wangu wa boxing ambao wanakaa muda mwingi sana kuongea kusana na Bei kwa nia tumuone kwenye miti minne. Naam. Karibu. Miti minne. Miti minne. Zile nguzo nne. Miti minne. Karibu. Sawa. Ni hivi. Si kama fight sipati. Naam. Fight napata. Naam. Lakini ikikaribia muda wa fight nasikia mtu amechomoa. Naam. Ikikaribia muda wa fight nasikia mtu amechomoa au mwingine ma promoter tuelewani kwenye pesa. Unajua ngumi ni kuriski maisha yako. Naam. Yaani uweze ukacheza ngumi kwa pesa ambayo kumbe hata ningekaa nyumbani tu hiyo pesa ningekuwa naipata. Unaelewa? Yaani kuna pesa ambazo hata kama niko nyumbani tu sifanyi kazi naweza nikapata hizo pesa, si mpaka nikariski maisha yangu. Unaelewa? Kingine, athari nyingine ni kwamba kutocheza kwa muda mrefu kunapungua quality. Naposema quality nadhani unanielewa. Yaani nimekaa muda mrefu kutopigana ulingoni. Usifikirie kwamba Bei yule ambaye wa Januari 2023 akija 2024 labda huenda akawa ni mkali zaidi ya vile. Kuna vitu vitakuwa vimepungua kidogo, kwa sababu hata mchezaji mpira akiwa amekaa benchi sana akija tena hawezi kuperform kama vile mwanzo alivyokuwa akiperform. Itachukua muda kidogo ile kukaa kwa muda mrefu. Umesema wengine hawafiki Bei, wengine mabondia wanachomoa. Labda value yako ni kubwa mpaka mapromoter wanaotaka kuandaa mapambano hawafiki Bei. Value yako ni kubwa huenda labda.
Na kama ni kubwa, umeiona ina kuathiri kwa kiasi gani? Na ni thamani yako. Uenda labda kutokana labda uenda ni kubwa paka hawafiki bei. Labda ulishawahi kuitathmini kwa muda huu ambao upo katika engo ambayo hatukuoni. Ah, ni kweli, ni kweli. Tunasema maridadi ficha. Unasikia? Naam. Yaani vile unapojiweka promoter na unapokuja kupokea. Mfano wewe nichukule mfano labda fundi. Natoka kidogo yani nataka mimi nishaanza kuongea kwa mithali kwa mafumbo haya. Karibu. Mfano fundi wa ujenzi. Umekuja mafundi wawili. Lakini wa kwanza amekuja na baskeli. Unaelewa? Akisema nyumba yako nitajenga kwa milioni 10. Akamwambia nenda. Alafu akaja fundi mwingine amekuja na crown. Akwambia nyumba mimi nitajenga kwa milioni 30. Wewe kwa utashi wako wa akili kwanza utaanza kumfikiria. Yule kama alishajenga nyumba kwa milioni 10. Umeelewa? Kwa nini anamiliki basketi bado? Inaonekana hii milioni 10 anataka aanze kupitia hii nyumba yangu. Hapo lazima kazi utampa yule milioni yule milioni 30 ambao kutokana na appearance yake tu amekuja na gari nzuri. Kwamba unaona kabisa huyu ni mfanyaji wa kazi, lakini huyu wa milioni 10 inaonekana anataka kupata lakini pesa kupitia kwangu. Kuna kujitafuta. Ndiyo. Kuna kujitafuta. Ndiyo. Kuna kustruggle kidogo. Huku labda ukichukulia huo mfano. Labda huu wa milioni 10, wa milioni 30, tungeanza labda na huyu wa milioni 10 mpaka tukafika huku juu. Uende ingeleta athari au nini hapo cho yani, bure ngapi? Ipo hivi. Huyu milioni 10. Naam. Mimi nishashaza fight bure. Unaelewa? Naam. Sasa ndo nakuja kwa milioni 10. Kwamba nishashaza fight bure. Naam. Na lakini nilikuwa nacheza kwa ajili ya kufika sehemu fulani. Naam. Sasa shee hiyo sehemu nishafika, haina haja tena kucheza fight bure. Unaelewa? Naam. Yaani kama nilikuwa nataka bei ijulikane Tanzania, bei kashajulikana. Mimi nikienda kokote watu wasimamisha magari njiani wasalimie. Unaelewa? Sasa haina haja tena kucheza fight huko. Natafuta nini? Kama natafuta kujulikana, najulikana. Hakuna mtu ambaye anijui. Sio kwenye mkoa wetu wa Tanga, bali mpaka mikoa mingine nisizungumzii Dar, Arusha, mpaka Kenya. Watu wanamjua bei wa Tanga ni nani. Licha ya kwa muda mrefu ambao hatukukuona ulingoni. Na sasa hivi kuna sakata la Azam TV kutokuonyesha Ngumi. Naam. Una muda mrefu. Taarifa kama hizo za kutokuonyesha Ngumi ikiwa wale ndio wadhamini wakubwa katika Ngumi kwa kipindi ambacho kilichokuwepo na hili mpaka sasa hivi. Naam. Umelipokeaje swala hili? Na ikiwa ni bondia ambaye una muda mrefu kidogo kupanda ulingoni na nimetokea swala kama hili. Wewe kama bondia unalizungumziaje la? Hili litashusha kidogo thamani yangu ya boxing Tanzania. Naam. Kuto Azam TV kutoonyesha Ngumi. Naam. Itashusha pakubwa sana boxing Tanzania. Kwa Tanzania wengi walikuwa wanaona Ngumi ni uuni. Umeelewa? Naam. Walikuwa tu waona wakiona Ngumi ni uuni, lakini kupitia Azam watu wamejua kama Ngumi ni kazi kama kazi nyingine. Naam. Ngumi ni michezo kama ilivyokuwa michezo ya mpira na michezo mingine. Lakini hawa ni Azam ndio walisimisha. Naam. Zamani ukienda kwenye Ngumi, ukiandaangalia Ngumi ukitoka salama mshukuru Mungu. Maana sasa zikapigwa humo ndani. Ukiachana na mabondia yenyewe mashabiki wazaka wakapigana. Lakini leo Ngumi waenda umevaa suti, umevaa kanzu yako na ikarudi, sio kumwagiwa tamaji. Ile ni heshima ambayo imetokana na nini? Na Ngumi. Kwamba Hazamu ndo amefanya hii Ngumi ionekane na thamani. Sasa katika hichi kipindi ambacho tupo nacho, unaitathmini boxi safari yake inaelekea wapi? Ilikotoka na ikapata mkono hapa, ikanyanyuliwa. Na sasa hivi ule mkono tunaoona kwamba umeuachia, ule mkono sasa umeacha. Boxi ambao tunaiona na tunaona vijana wengine ambao walikuwa labda wengine wako hawamjui kwa kumbito, lakini walimuona kupitia Azam TV. Lakini sasa hivi wameacha. Labda unaiona boxi ya safari yake inaelekea wapi kama boxer? Ukienda kwa system hii, naam, boxing itashuka. Unaelewa? Naam. Tuambiane tu kweli yani kwenye kweli tuseme kweli kwamba boxing itashuka.
Yani kuna watu wamesema kwamba sijui hata kufanya nini boxing itapanda. Lakini tuangalie na huu mchango wako ulikuwa wapi. Sisi tumefundishwa. Unaelewa? Moja ya mwalimu wetu na kiongozi wetu anasema tusiseme mabaya tu ya mtu. Lakini angalia na wema wake. Yaani tusione tu Azamu si amefanya hivi amefanya hivi lakini tuangalie je, Azamu alifanya wema gani kupitia hizi ngumi mpaka zikajifanya hivi. Sina utashi sana na Azamu wala kuwazungumzia sana Azamu. Lakini kabla hujamfanyia mtu ubaya, Mtume asema kwanza wafikirie waliokuwa nyuma ubaya watafikia kiasi gani. Kama hujamfanyia mtu wema, waangalie je waliokuwa nyuma yake watafaidika kiasi gani kupitia huo wema. Au utakuwa na athara gani kupitia huo ubaya ambao nitamfanyia huyo ndugu yao? Tumalizie. Nini labda cha kushauri au cha kuomba kuhusu hili sakata ambalo linaendelea, au neno kidogo kutia kuliweka katika hili sakata linaloendelea kama bondia? Mimi bwana, kwa sababu ile jambo sina elimu nalo sana. Naam, karibu. Lakini niseme tu kwamba kinachowezekana kifanyike. Yaani kama kuna uwezekano la mtoto akinyia kijanja kikatwe. Yaani asiwe msamba mmoja akamwambia soko. Yaani msamba mmoja akasema mimi sileti nyanya zangu ngamiani. Alafu watu wote wakasusia. Wakasusia. Basi mabwana kama yeye aleti nyanya basi sisi wengine wote hatuendi kununua nyanya. Hapana. Yes. Naamini kwamba umejua vichache zaidi na umeweza kumjua Saidi Abdallah leo, maarufu kama Kokombwitu au Bei wa Tanga. Nafikiri si mara yako ya kwanza, takuwa labda kama ulikuwa ni mtu wa kufuatilia ngumi, basi nafikiri sio mara yako ya kwanza. Tulikuwa naye katika soga za michezo na tuta